Imam Dali fine lagi tu barabara che. Asante. Kabisa barabara che te muki bache. Lakini bana da kenju toka subuju nate ya tabu yake. Toka subuju kenju nate. Asante. Kenju nate hatari. Dar es Salaam mate kenju nate. Asante. Jamani sikia. Toka subuju kenju nate. Ni asante. Asante. Huko lagi kabisa. Hata kidogo nindo tani naye. Asante. Jamani toka subuju kenju nate. Asante. Asante. Kila saa asante. Asante. Hatari sasa.